Yaani namuomba sana Amina mke wangu, urudi uje tulee mtoto wetu. Amina mke wangu, nakuomba uje urudi tulee mtoto wetu. Yaani kuna siku mtoto ameungua natamani hata kujiua. Omari Isa pamoja na mtoto wake mwenye miezi 9 wanaishi katika shamba la mahindi kwenye kibanda walichokijenga kwa kutumia mabua ya mahindi pamoja na vipande vya maturubai katika mtaa wa Vikunati, kata ya Toa Ngoma, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam, baada ya mke wake kutoroka na kumwachia mtoto wakati alipokwenda kumuuguza mtoto huyo ambaye alilazwa kwa zaidi ya siku 6 katika moja ya hospitali iliyopo katika eneo hilo, huku muda ukiwa umepita zaidi ya mwezi mmoja tangu mwanamke huyo aondoke. Achana na mume wako, njoo mimi nitakuoa. Hizo message ndio nilizikamata. Lakini nikamwambia mke wangu atulie na nilimsamehe, aliniomba msamaha nikamsamehe. Omari anaeleza kwamba safari ya kufika jijini Dar es Salaam akitokea Mwanza ni baada ya rafiki yake kumwahidi wa kwamba kuna kazi ya udereva trekta na yeye anapaswa kufika kuanza kazi hiyo mara moja, ambapo aliamua kuongozana na mke wake pamoja na mtoto huyo, na walipofika alizima simu licha ya kuwa tayari alikusha kumtumia shilingi 300,000 kwa ajili ya kumtafutia kazi hiyo. Kuliko kuniachia mtoto na kila kitu kaondoka nacho. Na kwa sasa hivi sina ramani yoyote ile ya kufanya kazi. Nipo tu nalima vibarua hapa mashambani. Mwanaume huyo anaeleza kuwa siku ya 4 wakati mtoto huyo akiwa amelazwa katika hospitali hiyo, mama yake mzazi alimtoroka na kwenda kusikojulikana hadi hii leo, jambo ambalo lilimbidi Omari kuendelea kumlea mtoto huyo akiwa shambani licha ya kuwa ni wa kike. Na baadaye aliporudi nyumbani alikuta mke wake akiwa amemwibia kila kitu katika nyumba ya awali waliokuwa wamepangisha. Tumemaliza miaka 3. Nimeishi naye kwa umri wa miaka 3 mpaka sasa hivi. Kutokana na mke wake kumtoroka, huku kodi ya eneo hilo ikiwa imekaribia kuisha, alianza kutafuta kazi ya kufanya akiwa na mtoto wake mgongoni, ambapo katika pitapita zake alikutana na mtu mmoja aliyempa kazi ya kulima, na hapo ndipo alikuja kuishi katika eneo hilo hadi hivi sasa. Majina yangu naitwa Omari Ali. Tulitoka Mwanza tukahamia Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta kazi. Tukaja, tulipofika huko Dar es Salaam tukakaa, nikauguliwa na mtoto, akalazwa hospitali, na mke wangu alivyolazwa mtoto hospitali, mke wangu akatoroka na vitu. Mimi aliniacha odini, akawa ametoroka mke wangu na vitu mpaka sasa hivi. Sielewi alipo. Mtoto alivyougua tulimpeleka hospitali. Akalazwa hospitali. Alivyolazwa hospitali tumemaliza siku 5, amemaliza hospitali. Siku ya 6 ndo aliagwa. Mke wangu aliniacha odini nimpumzishe, naye amechoka kulala odini. Ikabidi mimi nilale odini. Nilivyolala odini ndo kupata nafasi ya mke wangu yeye kutoroka. Akaondoka na vitu vyote. Nilivyorudi nyumbani kwangu, nilivyoambiwa na jirani, nilivyoenda nyumbani kwangu kwenda kukagua, kweli mke wangu ametoroka. Nikachukua barua kwa mjumbe, nikarudi odini kuhudumia kumuuguza mwanangu mpaka alivyopona mwanangu. Nikaenda kituo cha polisi, nikachukua PF3 ya kumtafuta mke wangu. Nilichukua RB ya kumtafuta mke wangu. Mpaka sasa hivi bado sijampata mke wangu, na amenitelekezea mtoto ana miezi 9. Mpaka zi mwanangu ni naye natembea naye mtaani, hali ni ngumu sana. Kazi sina, kipato chochote sina. Pesa ndani alichukua 300,000 na kitu. Na vitu vya ndani ilikuwa ni godoro, kitanda, TV, radio, freezer na fridge yake ya maji ya kunywa. Vyote aliondoka navyo. Kitu alichoniachia pale ni nguo za watoto, za mtoto wangu mimi na nguo zangu mimi. Basi ndivyo alivyobakiza, vingine vyote alichukua. Tumemaliza miaka 3. Nimeishi naye kwa umri wa miaka 3 mpaka sasa hivi. Ni mke wangu wa ndoa kabisa. Ni mke wangu wa ndoa kabisa, na popote pale kama ananisikia mke wangu arudi tulee mtoto wetu. Kwa hali ninayoipitia ni changamoto moja ngumu sana. Kumlea mtoto peke yangu, na mimi ni mtoto wa kiume, ni changamoto moja ngumu sana. Napitia wakati mgumu sana. Aguswe, popote pale aguswe. Mimi nimemsamehe na wala sina ugomvi naye wowote, na bora angetoroka hata kwa kuniaga, au aiza alivyokuwa amebeba vitu angesubiria hata mtoto akapona, yeye akaondoka na vitu na mtoto.
kuliko kuniachia mtoto na kila kitu kaondoka nacho. Na kwa sasa hivi sina ramani yoyote ile ya kufanya kazi. Nipo tu nalima vibarua hapa mashambani. Kwa gharama nzima inakuja kama milioni 3 na kitu. Kwa hesabu nzima ya pesa na gharama ya vitu alivyoondoka navyo. 300,000 na kitu. Kwa sasa hivi nafanya kazi ya kulima tu hapa mashambani, ndo namlea mtoto wangu. Kwa sasa hivi na kazi yenyewe niliyoikamata hapa shambani ni 60,000 kwa mwezi. Ni heka moja ya kupalilia mahindi. Na huyu mwenye shamba kila siku naletewa unga wa shilingi 1,000, dagari ninunulia. Kwa hiyo unga nijibalance kwa siku nzima. Ni vyakula tu kwa wakati, hapati kwa wakati, anakunywa uji tu, na uji wenyewe hauna sukari. Anapitia wakati mgumu sana. Na chakula hapati chakula kwa wakati. Ni hali ngumu sana. Napitia wakati mgumu sana. Kufua akijinyea, sabuni sina. Nafua tu kwa maji na anika. Basi nazidi kumuomba tu Mwenyezi Mungu azidi kunisaidia na Watanzania waguswe na hili swala wanisaidie. Mimi naona kama vile ni kipato kilivyoshuka, ndo hicho kimempelekea, na ushawishi wa marafiki. Ushawishi wa marafiki ndo waliomshawishi. Mke wangu alikuwa hana hiyo tabia. Alikuwa ni mtu wa dini, kuswali sana. Lakini kwa sasa hivi mke wangu kuna kipindi aliniambia niache, yeye arudi nyumbani, mimi niendelee kupambana. Nikamwambia kaa tu tupambane. Sasa kilimpelekea uchumi ulivyoshuka na ushawishi wa marafiki, mashoga zake. Naona hicho ndo kimempelekea sana kutoroka. Message nishai kuzikuta. Message nishai kuzikamata, lakini nikamsamehe. Message ilikuwa ni ya mwanaume. Ni ya mwanaume kwamba njoo achana na mume wako, njoo mimi nitakuoa. Hizo message ndio nilizikamata. Lakini nikamwambia mke wangu atulie, na nilimsamehe. Aliniomba msamaha nikamsamehe. Mwezi mmoja na siku 2. Sasa hivi amemaliza mwezi mmoja na siku 2. Kuanzia tangia aondoke. Kama atakapoiona hii clip na neno la kumwambia arudi tulee mtoto wetu, tuje tupambane tu. Hata kama hali ni ngumu, kama hana kila kitu, basi arudi tu, mimi tuje pambane tulee mtoto. Mimi ndo ninachomuomba hivyo, aguse. Ameniachia janga moja kubwa sana. Janga moja kubwa sana. Nafikiria na ambavyo mtu ulikuwa hauna unafikiria. Kwa sababu kwa jinsi ambao maelezo mimi niliyomuelezaga kipindi na muoa, basi aguswe na maelezo hayo kwamba mimi ni yatima. Sababu yeye ndo alikuwa mama, ndo alikuwa baba. Mimi sina baba, sina mama. Naomba aguswe sana na hili. Nilishawahi kufikiria kujiua mimi na kumtelekeza mwanangu. Lakini sasa ikafika mahala nitamwacha mazingira aliyo mabaya. Basi inabidi nipambane nilee mwanangu. Sasa huu ndo uzao wangu, hii ndo familia yangu. Na huyu mtoto sio wangu tu peke yangu, na Watanzania wote. Naomba tumnisaidie tumlee mtoto wetu. Kwa Watanzania wote ni mtoto wao. Wa kunisaidia namba zangu ni 0791839867. Ni 0791839867. Jina linakuja Mahangu Isa Ali. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutoka jijini Dar es Salaam. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.